mnasema ati Ruto akishinda eti tutakufa. Tunakufa na nakula mapera. Mapera Ruto ndiye alipata. Ndio hii imeiva hapa. Ama uwe uoni. Hii ndio mapera. Nitakufa. Nitakufa nini? Maisha itaendelea. Mimi nakula mapera yangu. Ruto akupana hiyo mapera. Nakula jasho yangu bwana. A few moments later. Sasa tunajua Raila hata kaya ni yeye angeshinda. Tunajua tu ageta kotini. Hiyo hata kama surprise. Tunajua hata kama ni angeshinda ageta kotini kusema hajashinda. Kwa hivyo hilo mimi nasema kuwa tukoje aende kotini. Kila mwaka akiingia kwa chaguzi ameibiwa. Ameibiwa mara 4. Atuambia ameibiwa. Sasa wewe hata kama umeibiwa mara 4, shida ni nani? Ni wewe au ni yule? Kama umeibiwa si uibe. Asituletee jamani.